Waswahili wana kauli nyingi sana ambazo huwa wanazizungumza katika kuakisi kile ambacho kinatokea duniani. Kuna kile ambacho wanasema kiko wapi au nini kimetokea, au wanasema mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Unajua ile sakafu inavyokuwa, halafu ukingo unavyokwenda, unaujua. Basi zile mbio za sakafuni huwa haziendi zikavuka nje ya ukingo wa ile sakafu, itaenda sehemu, itagonga na itatoka. Unaweza ukabaki kwenye nadharia hiyo, unaweza ukazungumza kwenye hayo. Yes, kwa wale wanaofuatilia mazungumzo yangu ya jioni, jana nilizungumza hili swala kwa Irani walikuwa wametangaza kujiondoa kwenye mazungumzo na Marekani, yaani kuwa hawatoshiriki tena kwenye mazungumzo na Marekani. Wakatoa sababu zao. Sababu kubwa ni kile kinachoendelea ndani ya Gaza na kile kinachoendelea ndani ya Lebanon, ikiwa sababu kubwa kuwa Israeli ilitoa tangazo la awali lililotolewa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuwa walikuwa na plani ya kuongeza mashambulizi makali zaidi kwenye viunga vya kusini mwa Beirut, sehemu ambayo inatajwa kuwa ndio ngome kubwa ya Hezbollah, yani wanachama wengi wa Hezbollah au wafuasi wengi wa Hezbollah wanaishi hapo. Sasa Israeli ilikuwa imekusudia kusema kuwa itaanza kufanya mashambulizi makubwa ndani ya jiji la Beirut kwa muda mchache uliokuwa unafuata. Tangazo hilo likapelekea Irani kuikumbusha Marekani kuwa usisahau kuwa Lebanon ilikuwa ni sehemu ya ceasefire, lakini tunaona kama kijana wako anavuka mstari na wewe unamchekea sana, na sasa sisi tunajiondoa kwenye haya mazungumzo na tunaongeza mbinyo mkali, kwa sababu tangazo la IRGC lilisema kuwa wataongeza zaidi ukaliaji, yani wanaongeza udhibiti zaidi wa Hormuz mpaka upande wa pili wa Omani, lakini wakasema hapo hapo kuwa wataanzisha udhibiti wa meli kupitia kwa washirika wao wa Houthi wa Yemen kule Bab el-Mandeb. Lakini tangazo lililofuatwa la IRGC likawaambia wakazi wa kaskazini mwa Israeli ambao ndio wanapakana na Lebanoni kuwa ikiwa Israeli itatekeleza mashambulizi ndani ya Beirut, basi nyinyi wakazi wa kaskazini na nyinyi mtakuwa sehemu ya target, kuwa tutawashambulia. Kwa hiyo ikawataka wakazi wa eneo hilo waondoke. Tangazo lile lile ambalo Israeli walilitoa kwa wakazi wa kusini mwa Beirut, na Iran wakalitoa tangazo hilo hilo kwa wakazi wa kaskazini mwa Israeli kuwa wanapaswa kuondoka haraka sana, kwa sababu utekelezaji wa mashambulizi utaashiria mashambulizi. Lilikuwa tangazo la Iran. Sasa tutazungumza kidogo hili. Amani iwe nawe, peace be upon you. Natumai wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila leo. Hali yangu imeimarika kiasi, imebaki kidogo tu, dizi fulani zipo, lakini nimekuja tunazungumza mimi na wewe hapa, na leo tu niko kwenye ofisi ya vijana. Nimekaa hapa kwa sababu bado siwezi sana kukaa kwenye gari kuzunguka, no, niko nyumbani tu na nimekaa kwenye ofisi ya vijana. Nikasema basi, kwa sababu ninayo fursa ya kuzungumza, nitazungumza na wewe hapa yanayoendelea duniani ambayo yapo kila siku au tumeisha yazoea katika ulimwengu wa sasa. Yes, nilizungumza na wewe hapa kukueleza baada ya kura ya maoni iliyofanyika ndani ya Israel, not ile kura iliyovunja bunge la Knesset. Nikakwambia amini, kuna vitu viwili vitakuja kutokea. Ni Netanyahu kuongeza mzozo kuwa mkali zaidi. Ima ataelekea Lebanon au ataenda Gaza katika kutimiza kile ambacho anakiona kwake ni sahihi. Anatimiza kipi? Anatimiza kwa sababu leo hii ukisoma vyombo vya habari vya Israeli vimeandika kuhusu maendeleo ya kesi yake ambayo leo pia imekuwa ikisomwa, na hata leo majaji wake au watetezi wake walikuwa wameomba hii kesi iahirishwe. Kumekuwa na maombi mengi ya Netanyahu kuhusu kesi zake namba 2000, namba 4000 na namba 1000 ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini akaomba udhuru bana. Leo yuko kwenye uapisho wa Goffman ambaye anachukua nafasi ya aliyekuwa bosi wa Mossad. Kwa hiyo akaomba udhuru bana, naombeni leo itokee hivi, lakini hiyo imekuwa hivi. Sasa ukisoma vyombo vya habari kile wanachokizungumza, ikiwemo Axios, ikiwemo vyombo vingine vya habari duniani vinavyozungumza kuhusu mazungumzo ya simu ambayo Donald Trump jioni alitoa taarifa akasema kuwa amekwisha kuzungumza na waziri mkuu wa Israel Netanyahu na amezungumza na Hezbollah kuwa usitishaji wa vita utafanyika rasmi, na amemtaka Netanyahu aagize vikosi vya Israeli kurudi kutoka kwenye kile ambacho walikuwa wanaelekea kule Beirut.
Unaweza ukasema hii ni mara ya pili ya maagizo ya Trump makali kwenda kwa Netanyahu. Huenda unaweza ukahisi vile. Takukumbusha wakati wa 12 days war, siku ya mwisho kabisa ya ceasefire, kulitokea mashambulizi makali kwa pande zote mbili. Sasa Irani walifanya mashambulizi alafu baadaye likaja tangazo la ceasefire. Lilipokuja tangazo la ceasefire, Israeli wakasema kuwa hawawezi kuwa wao wa mwisho kushambuliwa. Nadhani shambulizi la mwisho la Irani lilikwenda Beersheba kama nakumbuka vizuri, na likapiga baadhi ya maeneo na ikaripotiwa watu 8 walikuwa wameuawa kwenye hilo tukio. Sasa Israeli wakasema kuwa ni lazima walipe kisasi kwenye shambulizi, yani la kujibu. Trump akawaka akasema usivunje makubaliano, na akatoa amri kuwa ndege za Israel zilikuwa zikielekea Irani zigeuze zirudi, na tangazo likaja hivyo hivyo, ikasema kuwa ndege ziligeuka zikarejea ndani ya Israeli. Kwa hiyo shambulizi la mwisho kabisa likawa la Irani, unaweza kusema hivyo. Hii ilikuwa ni baadhi ya amri ambazo zinatolewa, lakini ukinukuu vyombo vya habari vilivyotoa hii taarifa ya sasa ya Netanyahu na Trump, unaelewa kuwa wengine walijaribu kuiweka, maanake kuna kauli wanasema kuwa Trump amemwita Netanyahu mwenda wazimu, au mwingine anasema alimwambia wewe ni kichaa. Akaanza kumsimanga kuwa leo hii dunia nzima inaichukia Israeli kwa sababu yako. Wewe ndio mtu unayechukiwa zaidi, ni mtu usiyekuwa na shukurani. Anamwambia nimekusaidia, kama si mimi mpaka sasa hivi wewe ungekuwa gerezani. Anamwambia hivyo kuwa wewe huna shukurani, haraka sana ondoa hivyo vikosi. Lakini vurugu zako zimezidi mstari kwa sababu zinaharibu mazungumzo kati yetu na Iran. Nadhani ndio kauli ambazo amezizungumza hizo Trump, akimsimanga jamaa yake wa karibu, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Sijui nizungumze kipi ambacho sijawahi kuzungumza na wewe, kwa sababu nimeanza mwanzo nikakwambia kuwa hili kwa sisi tulitarajia na huenda tukalitarajia hapo mbele. Sasa ni kama Irani wameona kuwa mbona kuna ukiukaji mkubwa ambao hauna udhibiti, kwa sababu mfano katika siku 3 zaidi Israel imefanya mashambulizi kule ndani ya Gaza na kuua watu 33, lakini ukiuliza ndani ya Gaza wanakuambia kuwa tunayo ceasefire ambayo iko katika makubaliano ya Board of Peace ambayo yana baraka za Umoja wa Mataifa, kwa sababu ilienda kupigiwa kura, kama mnakumbuka, ilienda kupigiwa kura na ikawa swala la kisheria, lakini unaona utekelezaji wake unahitaji hisani ya Israel. Hapo ndio ambapo huwa ninarudi tena kuzungumza kuhusu kitu kinaitwa sheria na utaratibu wa sheria umekaaje, kwa sababu swala halikuwa tena Israeli. Kama tayari tulishalitoa kwenye mikono ya Israeli likapelekwa kwenye Baraza la Usalama likapigiwa kura za kisheria za wajumbe wote 15, wakaamua kuwa hili swala limewekwa kisheria, kwa nini utekelezaji wa kisheria uwe kwa hisani ya Israeli? Ndio hapo unaona basi ya baadhi ya magepu makubwa sana ambayo yanaitwa katika sheria za kimataifa. So Trump alimpigia simu waziri mkuu na kumfokea, unatuharibia sisi, tumekaribia kwenye hesabu nzuri, alafu wewe unatuletea mambo yako. Lakini kwangu mimi halinishangazi sana hili swala kutokea, kwa sababu ukirudi nyuma utawala wa Biden, baadhi ya maafisa wa Biden walishanukuliwa wakisema kuwa Netanyahu amekuwa na tabia za kuongeza vurugu, za kukaa kwenye vita kwa sababu ya kujikinga tu na kesi zake. Lakini hata rais mstaafu wa zamani wa Marekani Bill Clinton katika maoni yake amewahi kutoa hayo maoni kuwa Netanyahu hukaa kwenye vita, kuongeza vita kwa sababu ya kujikinga na kile ambacho kinaweza kutokea. Lakini si tu hilo, kuwa tangazo la Irani ambalo halikuchukua saa 6 toka limetoka na utekelezaji wake ukafanyika haraka sana, Marekani kuchukua hatua dhidi ya Israeli, ni ishara nyingine ambayo inaonyesha nguvu na kile ambacho Trump hutuaminisha kuwa sio halisi. Trump mara kadhaa anatupa hesabu kuwa walishalishinda jeshi la Irani. Irani haina jeshi la majini wala la anga, wala hawana uwezo wowote, na juzi tu alituambia kuwa hana waraka na mazungumzo kwa sababu kete zote au kura zote au karata zote ziko upande wao, kuwa sisi tunazo karata zote ziko upande wetu. Kwa hiyo hatuhitaji Irani amue, hatuhitaji nini, kwa hiyo sisi tunachotaka kuamua ndio kinachoweza kutokea. Lakini utekelezaji wa haraka wa masharti ya Irani unatoa picha na taswira tofauti. Kile anachotuambia na kile anachokitenda ni vitu viwili tofauti. Ni kuwa kuna sehemu haiko sawa, yaani kuna sehemu ambayo Marekani anapojaribu kutuaminisha kuwa amefunga, yani ameweka solid, sehemu si halisi. Yani hiyo solid sio halisi kwa sababu haitoi uhalisia wa kile ambacho Marekani wanakizungumza. Lakini
Kwa nini anamwambia kuwa unatuvurugia mazungumzo, yani unasababisha kuwa Irani aweze kwenda mbali, yani Irani asikae. Maanake kuwa unapata jibu la pili kuwa hamna chaguo jingine kwa Marekani kwenye swala la Irani kuzidi mazungumzo. Sasa unaweka mazungumzo yepi ya wakati gani? Ukija upande wa pili wa Israeli, kama vile ninavyokuambia mara kadhaa kuwa hakuna makubaliano yako upande wa Israeli, hakuna mazungumzo ambayo yatampa Israeli chochote. Kwa hiyo mazungumzo yote yatatoa tu Marekani na Irani kuwafaidisha au kuweka lolote, lakini makubaliano yoyote hayatoi chochote kwa Israeli. Sasa Netanyahu lazima abaki kwenye hili. Nashukuru kuwa nilishawaambia kuwa ni lazima atafanya hivi. Yeye anakwepa sana hizi kesi ambazo zinamsumbua sana, na unaona kama vile Donald Trump anamwambia nilikusaidia sana ungekuwa umeshafungwa. Donald Trump mara kadhaa mpaka aliwahi kumtolea kauli kali rais wa Israel Isaac Herzog, kumshutumu kuwa kwa nini ameshindwa kuchukua hatua za kumfutia kesi waziri mkuu, kwa sababu anaamini kuwa hayo mamlaka anayo, lakini ofisi ya rais ilishajibu ikasema kuwa utaratibu wetu ni wa kisheria, utaratibu wetu unataka kwanza akiri makosa. Sasa Netanyahu mpaka sasa hajakiri makosa. Ukikiri makosa hukumu inapita, hukumu ndio rais anaweza akaitengua, yani kwa kutoa msamaha katika kile ambacho kinacho. Nasema sasa tunaweza tukatoa msamaha vipi kwa mtu ambaye bado hajahukumiwa? Ni lazima akiri. Sasa utaratibu huu ndio unashindikana, na hivi karibuni vyombo vya habari vya Israel viliandika taarifa kuwa Netanyahu amekuwa na makubaliano maalum na mahakama na makubaliano maalum na baadhi ya taasisi muhimu za kisheria ndani, ambazo huenda zikaratibu msamaha wake au zikamshauri rais atoe msamaha, lakini katika kubadilishana na kile ambacho wanasema kuwa Netanyahu hatoshiriki tena kwenye siasa, yani ataondoka rasmi kwenye siasa, atajiuzulu kuwa mwanasiasa, kitu ambacho pia kinaweza kikawa kimekaa mbali, kwa sababu imani ya Netanyahu kwa wanasiasa wa ndani wa Israeli ni ngumu, na kile ambacho kimetokea anahisi kuwa inawezekana hii ni trap ambayo wananitafutia, yani mtego, ili waweze kuninasa. Nikinasa kwenye mtego, kama nitakosa nafasi ya waziri mkuu, sitokuona kinga yoyote ambayo inaweza ikaniepusha kwenda gerezani, kwa sababu mfano ukiangalia kwenye kesi ambayo inayomkabili ya kesi ya mwaka 2000 ya kesi namba 2000, hii kesi inahusu Netanyahu kushirikiana na bwana mmoja ambaye alikuwa anamiliki gazeti la Yediot Ahronoth, ambayo Netanyahu alikuwa amekubaliana naye kuwa atapewa favor ya kuwekwa kwenye kichwa cha habari mbele, watamwandika kwa taswira nzuri ili kumjenga kisiasa. Katika malipo ambayo Netanyahu anasema kuwa atahakikisha kuwa mshindani wake mkuu Yediot Ahronoth, mshindani wake mkuu ni gazeti la Hayom la Israel, kuwa Netanyahu atahakikisha huyu mshindani wake anakuwa juu ya mwenzake, yani atahakikisha atatumia nafasi yake akiwa waziri mkuu kulihujumu gazeti la Hayom ili gazeti la Yediot Ahronoth liweze kuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja ya kashfa ambayo inamkabili kuwa unawezaje matumizi mabaya ya madaraka, na ndio maana kwenye kesi imekwenda matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hiyo alikuwa amekwenda hivyo. Sasa licha ya kuwa amekanusha, anasema kuwa sikutekeleza jinai, lakini sauti au anasema kwa sababu mazungumzo yalirekodiwa, yani rekodi ilikuwepo ya mazungumzo. Sasa kama rekodi ya mazungumzo ipo, inaashiria kuwa kuna ukweli kwenye hili tukio. Basi jamani, nimetaka kuzungumza na nyinyi kidogo kuhusu hili swala ambalo linaendelea. Kwa hiyo Donald Trump amemwonya Netanyahu aachane na mpango wake, na hivi sasa vikosi vya Israeli havitoshambulia tena Beirut, na wameagiza mazungumzo yaanze upya. Nikutakie kila la kheri na asante sana, shukran sana.